So kuna ma-ex kama wangapi hivi? Hata kuna ngoma nilitoa ya ma-ex. Ma-ex, mi demongo kwanza, nilikuwa class 3. Alikuwa na chizi tabu. Hata kwa mpaka leo aliolewa. Tuli break up nikienda class 4 hivi. Bwede nilikuwa nyoga kwa class by the way. Aka kudamu. Alikuwa nga deski, maze nikalala. Ile nja unalala, unaota. Alafu unadani. Nika kufanya ile kitu. Kwa choo, nika kufanya ile kitu. Nika sikia, this one has kujuan. So, anaanika siri za nyumba. Maze nika kwa na self-esteem, tukaachana nini. But, sina my ex wengi sana. Lakini all my exes were in talking terms. Miss J break up na them, na tukakosana. Somehow, sijui ni personality yangu, somehow, si u break up hivi, cheki. Iko sawa. Strong. Lafu. Iko sawa. Na tunaongea. Hakuna hata ex wangu moja ati atuongelesha nangi. Hata moja. Ati sawa, strong. Kwani wote ni wadandora, cheki. Tupatie kama number hivi, Eric. Naweza kuwa kama, wamefika 200. Haya, chizi tabu. From class 3. Kondele Primary School. Yeah? Uh-huh. Class 3. Nikaenda kulikuwa na demo kwa Irene sister boy alikuwa na Alex alikuwa best yangu hiyo ni class 6. Irene alikuwa na nywele ndefu hivi, kuna demo kutoka Nyabururu Girls, yeah. Nyabururu Girls, sasa tunaona pole Nyabururu Girls. Who demo, wacha niwapige story. Who demo, tulikuwa na drama festival form 2, nikacheki demo rembo buda, nikaenda kwa approach na shindwa mazo. Unaona kitu inaweza mpaka uweze approach. Jutaki kuchoma. Yeah. The whole day mazee naenda hivi narudi. Naenda mpaka nikaona basi yetu mazee naenda, nikasema kaa mbaya mbaya. Heri kwa basi yako, nikaenda nikamwambia sasa de mrembo mkisima. Akageuka akasema sema nisikie. Wacha kunifuata. Nyaboke. Nyaboke. Kutoka hapo nilikuwa na demo alikuwa anaitwa kwa mademo tatu Hilda. Wana ni watu watawachi. Utaona hapo kwa comments. Hilda wa Kisumu Girls, kuna Angela wa Kisumu Girls, na kuna Mary wa Kisumu Girls. Yeah? Aya. Nikaenda form 4, nilikuwa na demu wa nini? Wa Luwak. Sophia wa Luwak. Sindio tuende, umefika ngapi? 9. Eh? Nikaenda Daystar, kuna Grace Njeri. 10. Anafanya hapo Safaricom. Kuna Flo wa Daystar. Alafu tuende pole. Kuna Sophia wa Nuna. Ata yeye? Tukiwa Daystar. Kuna Jackie Maribe. Bro. Aha. Number 13 sasa tuko newsroom. Okay. Bro, sitaki kuchoma wako wengi. But out ni mademo wako kwa life yangu. Una get? Au ni wenye wamefika level ya kuhesabiwa. But nacheki kitu amazing ni au wengi. Juu, mimi nimekuwa virgin mpaka 2 years ago. Abstain till marriage. Hiyo ni uongo. Nilikuwa na changa, mnaamini aje story na mtoi wako wako karibu kutoshana na wewe. Mrefu kama mimi. Sure. Unaona kama unaweza oa kweli wewe by the way.